Kama mzazi au mlezi, unaweza kuwa na maswali kuhusu chanjo za COVID-19 kwa watoto wako. Kama watu wazima, watoto wanaweza kuwa wagonjwa sana wanapoambukizwa na COVID-19. Chanjo ni njia bora ya kusaidia mfumo wa kinga wa mtoto wako kupambana na virusi. Chanjo za COVID-19 zimepimwa kwa uangalifu, kwa usalama na ufanisi wao. Ndio maana wazazi wengi wamepata chanjo tayari kwa watoto wao. Kuweka miadi ya chanjo kwa mtoto wako ni rahisi. Piga simu kwa daktari wako au tembelea duka la dawa la mtaa wako. Ikiwa huna kadi ya Medicare, mtoto wako anaweza bado kupata chanjo ya COVID-19 bila malipo. Baada ya chanjo, watoto wanaweza kupata madhara madogo kama vile mkono kuumia, maumivu ya kichwa na uchovu. Kwa kawaida, haya yanaweza kusimamishwa nyumbani na yataondoka baada ya siku moja au mbili. Kwa habari zaidi, tembelea health.gov.au au piga simu kwa 1-800-020-080 na chagua chaguo la 8 kwa huduma za ukalimani bila malipo.